Asubuhi karibu saa moja na dakika 20 kulitokea ajali hapa. Ilihusu basi ya Ngong Vegetables. Ilikuwa inachukua wafanyikazi kutoka Isinya kupeleka Ngong. Ilipofika hapa, nafikiri ni kama gari lose control because it's a sharp corner. Alafu ikaanguka. Watu hatujajua ni exactly the number of people who are there kwa sababu wenye kampuni na watu yetu wamekimbia in different hospitals kuwa establish the number of people, but so far at the scene we have lost 4 people and several serious injuries, na wengine pia wamekimbizwa hospitali. Tunafuatilia tujue nini itafanyika.